And as the former ODM who left all the they used to call us rebels, huyo anajua. Tumebaki katika hii serikali, mimi, rais, na Musalia Mudavadi. Wale wengine wote, wengine wameretire, wengine wamepotea. Hata nikiona Simba Arati hapa Anajigamba, ati mimi ndio deputy party leader. Nikiona dada yangu gavana wa hapa akisema mimi ndio mwenyekiti wa chama. Ah, mimi nilikuwa vice chairman ya ODM wakati deputy party leader wa ODM alikuwa rais. Muko na miaka mingi mliangojea kufika hapa. Miaka mingi kina Arati, kina Gladys Wanga. Hii chama iko na historia. But Your Excellency, I want to tell the people of Kenya one thing. As a person who has worked with you closely more than 20 years, when you took oath of office and you are given the instruments of power from the day one, and I want to say it today here in Gwasi, in Homa Bay, you made it your agenda to unite the people of Kenya. Today, Aden, Duale, I am so proud, Your Excellency, that I sit in a cabinet that reflects all shades of the political, social, religious, and ethnic divide that has never happened in the Republic of Kenya. You will be remembered, and that is your legacy. And you said 2027 is not an agenda for you. Mimi sijawahi kuja. The last time I did campaign in this place was wakati nilikuwa ODM. Wakiniambia tuendeni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tuendeni huko, mimi namwambia hapana. Unajua mimi ni former, I am an old member of ODM. Niko na marafiki kama bandi. Hata Mheshimiwa Junet, wacha nimsaidie. Katika katiba ya Kenya, Article 108, msemaji wa serikali katika bunge ni Kimani Ichungwa. Msemaji na kiongozi wa opposition ni Junet Mohamed. If you are somewhere else, una tanga tanga, ati unasema baba ameenda AU, ati wewe ndio kiongozi wa opposition, na tena ile wabunge yako haifiki 20. Hapana. Sasa ni kama 208. Serikali na opposition wameungana ili Kenya iwe Kenya moja. Na yote ndio ya mwisho. Hii Gwasi, hii mountain munaita Gwasi, huyu mjumba ameniambia he wants to turn it into an ecosystem forest. And as part of your 15 million billion tree planting, hiyo hizi hills yote, hizi mountains zote, tutafanya kama Baldeas, kama Mount Kenya, kama Mau Forest, kama Mount Elgon, Charangani, ili hapa hii joto ipungue. Asanteni sana huyu mbandi, Your Excellency. This man, I can vouch for him. The way I can vouch for Hassan Joho, the way I can vouch for Opiyo Wandayi, as very close friends, as competent leaders, as people I can say I work with them, Your Excellency. With those many very remarks, tunakubariki kuja baraza la mawaziri, tusaidie rais, Kenya isonge mbele. Asanteni sana.